Filamu yetu inaanza na Ito ambaye anawaaga marafiki zake huku akilia. Anajiandaa kuondoka mjini na kuanza maisha mapya kwenye nyumba tofauti akiwa na baba yake wa kambo. Hiyo inamaanisha anapaswa kuhamia na kuishi na familia hiyo mpya. Ito alitarajia kukuta mtoto mmoja au wawili tu wa kambo, lakini alishtuka kugundua wavulana wanne wanaoishi hapo na wote ni wadogo kwake. Ghafla alikuwa dada mkubwa wa kambo wa wavulana wanne wenye tabia tofauti kabisa ambao hawakujali kabisa uwepo wake. Asubuhi iliyofuata, Ito aliamka mapema na kuwaandalia wote kiamsha kinywa. Wakati akigawa chakula, Jini alimkejeli na kumtaka aache kujifanya dada mkubwa kwa kuwa walilingana umri. Ito alimjibu haraka kuwa alimzidi siku moja, hivyo ana haki ya kuwa mkubwa na kumtaka ale chakula chake kimya kimya. Baada ya wavulana watatu kuondoka kwenda shule, Ito aliandaa tray nyingine ya chakula na kuelekea chumba cha Shen, kaka wa ajabu anayejifungia ndani daima. Aligonga bila mafanikio. Akaamua kuacha tray hiyo mbele ya mlango na kuondoka kwenda shuleni. Baada ya masomo, akina kaka walipitia duka kubwa kununua mahitaji ya nyumbani. Wakiwa huko, Ben alimshauri kaka yake wamsaidie dada yao mpya kupata marafiki shuleni, lakini kaka yake alikataa na kumtaja Ito kama mtu anayeweza kuwa kichaa. Jioni hiyo alirudi nyumbani na Ito akawaandalia wote chakula cha mchana. Kila mvulana alichukua sahani yake na kutokomea chumbani kwake. Ito alihofia hali ya Shen anayejitenga, lakini Jini alimwambia kiurahisi kuwa mradi kijana huyo anakula kiamsha kinywa, hiyo ilitosha. Ito alishangazwa na ubaridi huo, akisisitiza kuwa wanapaswa kujali kama familia, lakini Jini alijibu kwa ukali kuwa wao sio familia na hakuna haja ya kuwaza zilizopitiliza. Asubuhi iliyofuata, Ito alimkuta Jini mbele ya jokofu, akamnyang'anya vifaa vya mapishi kwa uchangamfu na kujitolea kumpikia. Baada ya hapo, alianza kufua nguo na kusafisha nyumba nzima. Beni alimwonea huruma na kumwambia kaka yake kuwa walipaswa kumshukuru Ito kwa kazi kubwa anayofanya kama roboti kutwa nzima. Hata hivyo, Jini alichukizwa na tabia hiyo, akamkabili Ito na kumtaka aishi kawaida. Ito alijibu kwa utulivu kuwa amekuwa hivyo daima, lakini Jini alimkaripia kwa hasira na kumuita mjinga anayefanya mambo ambayo hawakumwomba, jambo linalowakosesha furaha. Ito aliinamisha kichwa, akaomba msamaha kwa uelewa mdogo na kukimbilia juu huku machozi yakimlengalenga. Muda mfupi baadaye, Beni alienda chumbani kwake na kuomba msamaha kwa niaba ya Jini, akimweleza kuwa hawajawahi kuwa na dada na tangu mama yao afe, Jini amekuwa mlinzi wa familia anayefungia hisia zake moyoni. Baadaye, Ito alienda duka kubwa kununua mahitaji ya chakula cha jioni na kukutana na Jini. Alijitolea kumsaidia kubeba mifuko mizito na Jini alikiri kuchukizwa na jinsi Ito anavyojitesa kufanya kila kazi ya nyumbani ili tu kupata kibali na upendo wao. Ito alikubali ukweli huo kwa upole. Waliporudi nyumbani, Jini alishinikiza kupika chakula cha jioni, lakini alikiunguza vibaya sana. Akiwa na aibu, aliomba msamaha kwa kuharibu chakula, lakini Ito alitabasamu na kushauri wageuze upande mwingine uliobaki salama na kula, huku akizunguka kuwalazimisha wavulana hao wale. Wakati hayo yakitokea, Shen alikuwa anawatizama kwa siri kutokea mbali. Alipoona mchezo huo, alikinai na kurudi chumbani kwake. Siku iliyofuata, Ito alikusanya wavulana na kuwasihi watumie likizo ya kiangazi kwenda mahali fulani pamoja kama likizo yao ya kwanza kama familia. Lakini wavulana watatu wakubwa walimkwepa papo hapo. Hata mtoto mdogo kabisa, Ran, aliomba msamaha na kukimbia akisema ana mambo mengi. Ito alishusha pumzi na kunung'unika moyoni kuwa tumaini lake la mwisho lilikuwa kwa yule kijana mwenye giza na huzuni wa ghorofani. Aliandika ujumbe mfupi haraka na kusogeza kwa chini ya mlango wa Shen, kwa kuwa kijana huyo hazungumzi na mtu yeyote. Hata hivyo, karatasi hiyo ilirudishwa nje haraka.